katika idara ya usalama wa taifa tumejumuisha sasa mambo ya mabadiliko ya hali ya anga na kiangazi pamoja na mafuriko kama tisho kuu katika usalama wa taifa letu la Kenya. Nimesema katika mwezi mmoja umepita tumepoteza zaidi ya watu 257 ambao wamekufa kwa sababu ya maji. Hiyo ni tisho kubwa sana katika usalama wetu. Floods in one month have taken away 257 people of our brothers and sisters. Therefore, we consider climate change and its devastating effects of floods and droughts as a serious national security threat. That is why we stand in solidarity in a whole of government, whole of nation, whole of society approach to say we must reclaim our environment and we must grow enough trees. Mimi nashukuru wananchi wote ambao wametii amri hiyo ya serikali. Vile vile nataka nishukuru maafisa wa usalama, mmefanya kazi nzuri sana. Nimeona kazi nzuri ambayo maafisa wetu wa ngao, maafisa wetu wa polisi ambao wamefanya kusaidiana na wananchi wakati huu. Na wale ambao wamepoteza makao yao kwa sababu ya mvua hii, serikali itatoa chakula cha kutosha na mahitaji mengine mpaka wakati watarejea makwao. Na tukiendelea hivi nafikiri tutakuwa na wakati mzuri. Kama mnavyojua, kuanzia mwaka huu siku hii watu wazuri hao hapa alafu wasabi ni ile nzuri.